Abasae, habubali ababwatani bekiyama gya ODM wetera ase kyombe gya Kisii County ODM Youth League nigoba motogirege gose nigoba togirege tambagero kyumurai bekiyama gya ODM Raila Odinga gukore mirimo asobwamo no murai bwense Dr. William Ruto gukwana nabariki bamangana imeyumo cyobosongo nigoba igoba mubulire umurai bekiyama gya ODM gochi kobachora barai kurwa asorongorwa gusi asamabaga yoburai asebunge ayu atiketwe negatia barai abachoretwe buna gochikoba ase barasa lamawasi nigo bamubulirie ko machora umubungo kitutu cha South Anthony Kibagandi ko bumurai bwabake ase ebunge enene na viongozi wote wa vijana ambao tumejumuika katika siku ya leo. Kwanza kabisa nataka kushukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa kukarimu amri na kuamua kufanya kazi na Mheshimiwa William Ruto, hakika kwa kusaidia watu wetu katika nchi ya Kenya. Kama vile mwenzangu amezungumza hapa, sisi kama vijana wa chama ya ODM katika eneo letu la Busiland tumetembea sana kwa muda mrefu na hii chama yetu ya ODM. Tunaipenda sana kwa sababu the largest party in Eastern Central Africa, na tunaipenda sana kwa sababu imetupatia viongozi wetu wa hapa Kisii siku mingi ambazo zimepita, na sasa hivi tunavyozungumza tuko na viongozi wote wengi ambao wamechaguliwa National Assembly, tuko na viongozi wamechaguliwa County Assembly, tuko na governor wetu wamechaguliwa na chama cha ODM, senator wetu na viongozi wote ambao wametupatia nomination katika County Assembly yetu ya Kisii. Kama sisi vijana wa chama cha ODM leo hii tumechumuika kutoka tapaka sote 9 sub counties Kisii County, tukisema ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga, leo hii tumekuja kukuomba kwa heshima na dhahatima kwa sile nafasi ambazo zimeachwa ili uweze kuconsider Mkisii, kwa sababu na sisi tumesimama na wewe kwa muda mrefu na tumesimama na chama ya ODM kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunakuomba kwa heshima na dhahatima, especially kama sisi vijana tumependekeza Mheshimiwa Anthony Kibagandi ili achukue nafasi ya Mheshimiwa Opio Wandai, amekuwa waziri sasa hivi tunavyozungumza. Kwa hivyo sisi hatuna mambo mingi.